Ya katika kaunti ya Mombasa ambapo katika siku ya leo wadau mbalimbali wamekuja pamoja ili kupata kauli za kuwatia moyo katika vita dhidi ya ufisadi wakati maadhimisho yanafanyika katika bustani ile ya Mama Ngina. Tunatarajia mwenyekiti wa kamati ile ama ile tume ya kupambana na ufisadi nchini na pia vile vile mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Nuruddin Haji miongoni mwa viongozi wengine katika kaunti ya Mombasa. Francis Mtalaki, tufahamishe mengi kuhusiana na ajenda kuu ya siku ya leo. Na Rashid, ajenda kuu ni kuweza kukabiliana na vita dhidi ya ufisadi na hususan kuweza kuhamasisha pia wa Kenya hususan waweze kuweza kupiga jeki swala hili. Na kama ulivyoweza kusema, kuna watu wengi tu, taasisi nyingi tu ambazo zina kugusiana na masuala ya vita dhidi ya ufisadi, na kwa sasa tunaweza kudhibitisha kwamba Nuruddin Haji yupo katika sehemu hii katika bustani hili la Mama Ngina, na nipo naye karibu ningetimia kusema naye hususan katika masuala haya ya ufisadi. Labda katika siku hii ambayo ni muhimu si Kenya kote lakini kote duniani, ujumbe gani mnapitisha kama afisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma? Ujumbe tunataka kupitisha ni kwamba ufisadi hauwezi hatuwezi kufaulu dhidi ya vita ufisadi bila kupata usaidizi na nguvu kutoka wananchi. Kwa hivyo nafikiria leo hii azimio letu ni kujaribu kuwaleta wa Kenya ndani na kuwafahamisha na kuwasisitiza kwamba vita hii tutashinda tu iwapo wao pia watachukua jukumu lao kupigana dhidi ya ufisadi, na kwamba sisi kama taasisi 3, 4, 5 hivi hatuwezi peke yetu kudhibiti ufisadi bila usaidizi wao. Na pia kwa wakati mwingine kumekuwa na mawimbi hapa na pale kupitia hizi taasisi, watu kulumbana hapa na kule, labda inaregesha nyuma vipi vita dhidi ya ufisadi? Kwa hakika wajua, labda haijafahamika vizuri ya kwamba mambo mengine wananchi wataona ni kushindana na kupigana, lakini kwa hakika ni hali katiba ilivyotengenezwa na ilivyowekwa ya kwamba si lazima kila mara taasisi zote kukubaliana. Manake zikiwa zitakubaliana kwa kila mara, basi itakuwa haki haifanywi, na tuseme itakuwa sasa hii ni mambo ya dictatorship. Kwa hivyo kwa demokrasi, kutafautiana na kwa sheria, kutafautiana kwa kutafsiri sheria si jambo lipya, na wala si jambo ambalo wananchi wanafaa kushtuka ama kubabaika nayo. Ni hali ya kazi, na ndio imarisha zaidi uwezo wa taasisi kadha, taasisi tofauti kuweza kufanya jukumu lao na kazi yao ipasavyo. Alafu pia baadhi ya sakata ambazo wengi wanatazamia kuona majibu ni kama sakata ile ya Kemsa. Je, imefikia wapi? Maana kufikia sasa baada ya agizo la rais bado Wakenya wanasubiri. Naam, wajua kwanza ukiangalia kwa katiba na kwa sheria, taasisi hizi ni taasisi ambazo huwa zinafanya kazi yani independently of each other, na maoni yatatofautiana. Na faili ilipoletwa, sisi kama ofisi ya ODPP tulisema kwamba itakuwa bora zaidi wale wanaosimamia upelelezi waangalie pale kadha wa kadha na walete ushahidi zaidi ya kutuweza sisi wanaosimamia mashtaka kuweza kuleta ushahidi kotini kuonesha kwamba zile pesa zilizopoteza ziko pahali fulani na tumeweza kuzipata na tutaziregesha kwa wananchi. Tukaona kwamba kuendelea na mambo vile ilivyokuwa dasturi mbeleni haiwezekani, na kwamba lazima tubadilishe na tuhakikisha kwamba pesa za wananchi zinaregeshwa, na tunaweza kuonesha ni pesa ngapi na ni nani na ziko wapi na ni namna gani tutaweza kuwaregeshea wa Kenya. Kwa hivyo hiyo itachukua muda kidogo, manake imeleta tuseme imeinvolve nchi zingine kama China na nchi zingine ambazo wameweza kuleta hizo kama ni masks na madawa kadha wa kadha, na
itabidi wanaosimamia upelelezi kama EACC waende nchi kama hizo waombe ruhusa kuweza kuangalia kufungua vitabu kule na kuleta hiyo shahidi hapa. Na itachukua muda manake nchi nyingine huwa kuna dasturi na kuna mipangilio fulani ambazo paka zitimizwe kabla ushahidi huo kupewa. Asante sana Nurdin Haji akisema nasi kuhusiana na masuala ya kupambana na vita dhidi ya ufisadi na juhudi wanazofanya kama afisi yao na taasisi mbalimbali kuweza kushikana na kuhakikisha kwamba wameweza kupiga ufisadi. Muhimu zaidi akizungumzia swala la Kemsa akisema kwamba Wakenya wasubiri, kuna baadhi ya taratibu ambazo zinapaswa kufanywa ili kuhakikisha kwamba Wakenya wale ambao walihusika wanakamatwa na kufunguliwa mashtaka na pia haki kufanyika. Rashid.